kwa sababu Raila anaitisha leseni ya kupatia wakora waingie barabarani wapate leseni ya kunyanganya na kuibia watu. Wanakutana na wewe, wanakuambia, simama, hii kiatu yako ni mzuri, toa, ukaumia, napeana. Okay, wabenduka, wabenduka, toa hiyo koti, ukaumia, ukabenduka, toa hiyo saa, ukaumia, ukakudwa una festi, ukaziendio, toa shati, leta, ukaumia, leta simu, una wallet, ndio, leta pochi yako, ukanengane. Yuki une choki naende, naangaia atethia nenga Ruto, hekma, akili na kuangalia mbele na kutenda wema na serikali ikaingia tukakomesha yote. Na hicho kuibwa Mungu mazi yema kwati we nyumba ni mume ikwati te bayi mundu na makwata. Kwa sababu Mungu ataleta msaada wake kwa haina yoyote ila anafikiri itasaidia watu wake. Uhuru wewe ulikuwa unanishika saa 6, saa 7, saa 8. Na wewe hukujua mimi ni mtoto wa mama na baba. Wewe hukujua mimi ni mtu ninatoka kwa jamii ambao inanililia na inanipenda. Na hukuongea kusema Muthama si mwizi, si mkora, asishikwe. Unanishika kwa sababu ninakupinga. Mimi nakuambia Mungu wa juu halali. Hao askari ulikuwa unanitumia jana walitumwa kwa nyumba ya mtoto wako. Ukiona na macho yako mwenyewe nikaenda kila kiki ya waki bindu nikikwe mudhenyasua yikiti hata na ima nyakananga iwa Israeli ndako maa kucheka Muthama akiwa ameshikwa hapo mimi ndio nilikaa, lakini mimi sikucheka. Nilisema wewe unastahili kuombewa umfahamu Mungu wako na ujue serikali yako imekwisha, wende nyumbani ukae na utulie.